mimi niliwaambia wachezaji wangu tutulie. Tutulie, tukipata golu tusibabalike sana. So kwa hivyo first half tulicheza lakini tujapata chansi nyingi, tulipata hiyo moja tulifunga. Lakini second half tulipoteza chansi ni nyingi sana. Tulipata na chansi nyingi kufunga mbao lakini tulipoteza na penalty. Kwa hivyo mimi nilijua hii ni mechi ilikuwa na ya muhimu sana. Wale wachezaji walikuwa na pressure nyingi. So kwa hivyo kila mechi unacheza unamaliza ukipata alama tatu unamshukuru Mungu. Kila timu imekamilika. Msimu hii kapaka mechi ya mwisho tu alafu tujue nani ni bingwa wa ligi ya msimu hii imekamilika. Sasa timu tatu kila mtu anaweza kuchukua hiyo nani ubingwa. Kwa matokeo uliyopata sasa unafikiri nafasi yako kutetea ubingwa bado ipo? Bado ipo. Ipo. Kwa hivyo kesho kutwa Fountain inacheza na JKT. Hawawezi kuchukua alama tatu kila mtu. Lazima mtu mmoja atapoteza nani points. So kwa mimi ushindi wa leo imetuonesha si bado tunapambania ubingwa wa msimu hii.